Swala la viwanja ni swala nyeti sana nchini, hususan katika soka ya mashinani. Lakini wachezaji wa timu ya Nganas FC katika eneo la Namanga wana kila sababu ya kutabasamu. Hii ni baada ya mwanzilishi wa klabu hile katika eneo la Namanga kuweza kuunda uwanja ambao umeweza kuwasaidia wale vijana kutia fora zaidi. Na leo hii nimezuru nyumbani kwake angalau tuweze kusema mawili matatu kuhusiana na labda ari yake kilichopelekea akafikia hapa. Karibu sana. Asante sana. Labda bwana Pajero, tukianza tu kama unavyofahamika katika eneo hili, uanze kujitambulisha na labda yule ambaye anakutizama ajue anazungumza na nani. Mimi kwa majina naitwa Simon Thomas Koino Kanas. Mimi ni mkaji hapa eneo la Mile 9 upande wa Namanga. Niko hapa nyumbani kwangu, inaitwa Ngureta. Niko na timu ya mpira ambayo inaitwa Nganas FC ambayo inacheza kwenye Division 2. Na uwanja huu tulianza mwaka wa 2017, endelea tukiwa na club hiyo na kuunda uwanja huu. Imetugharimu sana na kutuchukua nafasi kutengeneza huu uwanja. Na tukisema ni kupenda mpira ndio imeniletea passion hiyo ya kuanzisha club na kuunda uwanja ambayo itakuwa mzuri kwa eneo hili la Kajiado. Kama si kwa nje yote. Ukisema kwamba labda kuanzisha uwanja na timu ya soka, ilikuwaje tu, kwa sababu si jambo la kawaida kwamba mtu amekuja na uwanja nyumbani kwake akaweza kugaramika taa na nyasi, na unafahamu kwamba Kajiado ni eneo kame. Mimi nimependa soka sana. Nilikuwa mchezaji tangu enzi zangu za shule, na nilipokuwa kijana wa mtaani kaanzia timu ambayo ilikuwa inaitwa Mile 9 All Stars, ambayo vijana kama kina Kapaito wametoka hiyo timu. Mimi ndio nimeanzia hiyo timu ya town kule Mile 9. Kulia mpira, nafunza vijana. Kwa hivyo hiyo penzi yangu ya mpira ilikuwa tangu zamani. Nilikuwa kwa sport tangu zamani, na nikasema hiyo ni passion yangu, lazima niwache historia. Na labda hapa kwa uwanja huu, labda ukituchorea tu taswira, umefanya nini, labda umeweka nyasi nini, tuchorea tu taswira kwamba ni kipi ambacho kimefanyika katika uwanja huu. Hii uwanja nimeanzisha ilikuwa hapa kwangu nyumbani. Hapa ni eneo ambaye ni eneo kavu sana, eneo ambaye ni ya mawe. Nimefanya excavate, nikaweka nyasi, nikaweka red soil, nikaweka sai mata. Kwa hivyo nimejaribu sana kuifanya ikuwe uwanja. Ikuwe uwanja ilikuwa tupori la kawaida. Kaifanya ikuwe uwanja kwa sababu ya penzi ya mpira, na pia ile klabu yangu ikuwe na home ground ambayo ni tofauti na zile zingine. Labda umetumia gharama ya shilingi ngapi hivi? Nimetumia gharama kama zaidi ya milioni 15 kutengeneza huu uwanja. Lakini mtu atashangaa sana, milioni 15 labda ungefanyia kitu kingine ukaamua tu. Nilisema lazima huku kwetu hakuna viwanja. Na watu hawapendi soka. Nikasema lazima huko Masai nionyeshe watu mfano ya vile soka kukua huko Ulaya. Lazima watu wakae uwanja kama ule wa huko kule nje. Ikae mzuri kama zile uwanja za kawaida. Labda hii ni uwanja ya kipekee sana katika kaunti ya Kajiado, kwa sababu kuna malalamiko chungu mzima kutoka kwa timu ambazo zinajikakamua hapa Kajiado kwamba hamna uwanja, ndio changamoto kuu. Kulingana na wewe, labda ungependekeza vipi iwapo ungepata nafasi ya kuweza kushughulikia swala la viwanja katika kaunti ya Kajiado? Kusema kweli, huku kwetu Kajiado mpira iko chini sana, na ile vitu imefanya vijana wako na ile passion ya kutaka kucheza mpira. Lakini watu hawajitoi, especially hata mpaka serikali yetu haijitoi kusaidia vijana kwa hapa hata vifaa vya kuchezea mpira kama kuwatengenezea viwanja. Hawana viwanja, hawana mpira, hawana usafiri ya kwenda kwenye mpira za kama sisi. Tuko division 2, tulikuwa club mbili. Sisi na Alhali, usafiri kwao ni ngumu sana. Kwa hivyo mimi najitoanga saa nyingine kusaidia hiyo Alhali na pia timu yetu, kwa sababu mimi napenda soka na ile serikali yetu haikuji kuwasaidia wale watu. So naona kama kidogo tunaumia, viongozi wanakaa nyuma sana, hawatusaidii tuongeze nguvu kwenye hii mambo ya soka kuendeleza mbele. Labda ukisema kwamba serikali haisaidii ama nini, tatizo ama changamoto iko wapi? Mimi naweza sema ni watu hawana passion ya kusaidia watu vijana, hawana passion ya kuinua vijana, kwa sababu hela zipo na vijana wanahitaji kutengeneza viwanja, wanahitaji kupewa mpira, wanahitaji kupewa kila kitu. Sasa kama labda ungepewa nafasi leo, ungeweza kurekebisha wapi? Nataka ikuwe specific kwamba labda wapi ndio ungependa kurekebisha. Mimi kwanza kama ningepewa nafasi ya kuongoza soka ama kuelekeza,
kuelekeza wale watu ambao wanahusika na mambo ya soka ni kwamba kwanza kupiga mashindani, watafute vijana, watengenezee viwanja, wapee mipira, na ile timu ambayo inachezea kama hiyo division 2 wangesaidia kidogo, hata angalau mambo ya usafiri, mambo ya kiti za kucheza kama mpira na vitu kama hizo, wangeingilia ndani kuwasaidia vijana wao, kama serikali ya kaunti yetu kusaidia wale vijana ambao wako division 2 wanaenda kaunti zingine kuzicheza hiyo mpira, wawape moral kama vijana wao wa nyumbani. Labda uwanja huu, naona taa, naona uwanja ni nzuri kabisa, imesaidiaje timu yako ya Ngana SFC? Kwanza imewabusu kuwapatia moral. Kwa hivyo wakiwa uwanja kama huu sio rahisi washindwe kwenye mpira, na imepatia vijana wengi ambao hata wale ambao wako porini na warani wakapenda mpira. Kwa kweli mpira inaweza, uwanja mzuri kama hiyo unaweza kutoa wachezaji wa ambao wanaweza cheza hata nje za nchi. Ukizungumzia wachezaji ambao labda wametoka hapa, kuna yeyote ambaye mbali na Kapaito? Mimi naweza sema vijana wengi wametoka hapa sana. Hata wengine tumeshaopeana kwa klabu zingine. Na tuna imani kwamba hii uwanja itatoa wachezaji wengi sana kwenye hii kaunti na na kwenye nchi kwenda huko mbele. Labda mnapanga sasa kufanyia nini uwanja mbali na timu yako kuchezea, kwa sababu tunaona uwanja ni nzuri. Timu moja tu peke yake haitoshi bana. Hii tuseme timu zote za hii division yetu. Kila kutoka Monday mpaka Tuesday tunapangia matimu za huko. Kutoka local tunapatia transport, tunawaleta kutoka huko waje wacheze. Kwa hivyo si Ngana peke yake anachezea uwanja. Timu zote za hapa local zimecheza hapa. Labda una wazo kwamba labda timu kubwa ya taifa ije ifanyie mazoezi hapa? Nina maono sana ya kwamba hii uwanja, God willing, itakuwa international standard. Lazima matimu Arab Stars watakuja hapa, timu zingine za nchi zitakuja hapa, na nina maono sana mengi ambayo nitafanya kama football academy, so bado nataka kujenga ikuwe ya kimataifa. Na ninajua matimu itakuja hapa kwa sababu hamna uwanja mwingine kwa eneo ile kaunti yetu ambayo inakaa kama ile. Labda umezungumzia kwamba una maono kama hayo, lakini kwa kawaida mtu wa kawaida akifanya mambo kama haya huwa sana sana analenga siasa. Labda tutarajie nini kutoka upande wako? Mimi kidogo nilijaribu siasa nikaona haisaidii. Nikasema mimi mwenyewe, kwa sababu nimekuwa nikisaidia watu. Nimejenga viwanja mingi sana, sio moja. Nimesomesha watoto wengi. Nimejenga mashule, nimejenga makanisa. Lakini naona ikifika wakati ya kura, nalikuja mambo ambayo haeleweki. Watu wanakufuruka kwenye kura, unaibua kura. So nikasema mimi sitaki na siasa, wacha nisaidie tu vijana. Lakini labda nitawapatia uongozo baadaye, mahali ambayo tutaenda, mahali ambayo inasaidia vijana. Hapo hapo kwa mambo ya siasa na kusaidia vijana, ukipewa leo labda kati ya 10 serikali ya kaunti kwa kusaidia vijana, tumefikia wapi kama Kajiado? Mimi naweza sema tuko zero. Hakuna mahali tunasaidia. Sisi hatujaona kaunti mahali popote. Sisi ndio tunasimamia maklabu ambayo ziko kwa hii kaunti. Hatujaona mahali serikali imetokea mikono. Kwa hivyo umetusahau kabisa kama sporti ama zile timu ambazo zinawakilisha hii kaunti. Timu za Kajiado zinafanya vizuri sana, kwa sababu tulikuwa na Halhail kwenye mashindano ya Chapadimba kitaifa. Tumekuwa pia na Leisa, imefika provincial level ama regional level, na mambo yakaenda kidogo kutokana na corona. Labda kulingana na wewe, soka ya Kajiado unazungumziaje? Tuko wapi na tunafaa kuongeza nini? Soka ya Kajiado naweza sema watu wanapenda soka ya Kajiado. Na tuko na talent na tuko na wachezaji. Lakini hatuna wale watu ambao serikali haingilii, ama watu haingilii sponsor wa vijana wao. Wapee mpira, kit, wapee viwanja, wapee morale. Tunaweza kuambia sana. Tunaona kuna timu ngapi kama 6 kwa sasa ambayo inacheza nje ya Kajiado. Kuna timu 3 katika regional level, alafu nyinyi Halhail pamoja na Kitengela All Stars inacheza ligi ya division ya pili ukanda wa mashariki. Labda wewe unaona kwamba viwango vyetu vya soka vinaendelea kuimarika ama ikoje? Tuko vizuri sana, kwa sababu sasa hivi kwa kwenye division 2 Ngana zinaongoza. Alafu inafuatwa bado na Alhali. Alafu inafuatwa na Kitengela All Stars. Sasa naona kwenye hiyo division 2 timu zetu ndio ziko mbele. So sioni naweza rate tuko 100% hiyo division 2. Timu zetu zile zimeenda, sisi ndio tunaongoza. Na mnavyoongoza, unajiona ukicheza ligi ya Kenya? Mimi naona after tukitoka hii division 2 na division 1 tutaenda mpaka Premier League. Naona hii timu yangu inaenda mpaka Premier League. Okay. Labda mwisho kabisa, ungependa kuushauri gani kwa wadau wote wa soka, kuanzia kwa makoches, tunazungumzia wachezaji na kila mmoja ambaye anashabikia soka? Mimi ni mpenzi sana wa soka, na ningesema wale watu, kama una uwezo wa kuisaidia timu ambayo iko karibu na wewe, ama vijana wainuke, wacheze soka, ni kitu ya maana sana.
kusaidia. Unaweza nunua hata mpira, mimi mwenyewe nikitembeaga kwenda kwangu kwa ng'ombe huko msini, nabeba mpira kwa gari. Kuna vijana wanacheza na hapa mpira moja. So hiyo morale ya kusaidia hawa vijana na kunacha talent ni kitu ya maana sana. So kama unaweza saidia vijana wote ama timu yote inayo kutoka kwako, ni kitu ya maana sana. Nashukuru sana kwa muda wako. Amekuwa ni bwana PJ ama Pajero kutoka eneo la Namanga. Ni mpenzi wa soka sana huyu, lakini kile ambacho kinaweza kutia motisha sana ikija kwa masuala ya soka ni namna ambavyo amejitolea. Umeona mwenyewe ni saa 4 za usiku na timu zimekuwa hapa zikicheza na kuweza kufanya mazoezi. Kwa hivyo ni bingwa ambaye ni wa kupigiwa makofi, ama kule pwani wanasema nitamzimia sigara. Asante sana, mimi naitwa Robert Masai. Oh, I have vision, can't you see? I'm on the move, make way for me, so stand up.